Mimi naitwa Cathibert Charles Njau, ni baba wa kijana ambaye amefariki ambaye anaitwa Castory Cuthbert Njau, ni wakazi wa Sanawari, eneo la Moivho au eneo la Moivho. Ndio. Nini hasa ambacho kilimpata mtoto wako? Okay. Mimi ilikuwa siku ya Jumamosi, nilikuwa ni siku ambayo sikuingia kazini, lakini kijana wangu ni mwanafunzi wa chuo cha utumishi wa umma Singida. Alimaliza mitihani yake tarehe 6 mwezi wa pili, na tarehe 7 alirudi nyumbani kwa ajili ya shughuli za field. Na kwa bahati nzuri alikuja na barua zake, na alikuja kuomba field pale halmashauri ya jiji la Arusha, na alipokelewa na alianza field pale katika ofisi ya mtendaji wa kata ya Kati. Baada ya hapo kulitokea zoezi la uandikishaji wa anwani za makazi, na aliomba na alifanikiwa akapangiwa kituo chake cha kata Ngutoto ambaye ni Njiro. Kwa hiyo alikuwa kama mtumishi pale wa muda kwa ajili ya zoezi la kusajili anwani za makazi. Sasa siku ya Jumamosi aliaga, tuliachana, yeye akaenda ofisini. Kwa anatumia gari, anatumia gari moja, na aliondoka siku ya asubuhi kwenda kazini, na tulikubaliana kwamba by saa 8 atakuwa amemaliza kazi. Siku ya Jumamosi atakuwa amemaliza kazi, atawahi kutoka, maana sio siku ya kazi ya kutwa. Kwa hiyo saa 8 alirudi, lakini wakati huo asubuhi tuliachana, mimi nikawa nimeenda kwenye shughuli zangu za shamba. Mimi nikiwa shambani tuliendelea, tukakutana, tuliendelea mchana. Saa 8 tulifanya, mama yake alifanya mawasiliano naye na kumuuliza, "Je, umesharudi kutoka kazini?" Akajibu, "Ndio, nimerudi kutoka kazini." "Uko nyumbani?" Akasema, "Niko nyumbani." Akamuuliza, "Gari umepaki?" Akasema, "Ndio, nimepaki, liko nje." Kwa limepaki nje hapo. Basi mama yake akawa amemalizana naye, tukaendelea na shughuli za shamba. Tukaendelea na shughuli za shamba kule mpaka jioni. Majira ya saa 1 jioni tukaanza kurudi kuja nyumbani sasa tukitokea shamba. Wakati wa kurudi tukawa kulikuwa tuna jirani yetu hapa siku hiyo na harusi ya mtoto wake. Akawa tumefika maeneo ya Moshono, akampigia mwanae simu kumwambia kwamba hebu niandalie nguo, ninyoshe nguo, nikirudi nikija tu nyumbani tuondoke tuende kwenye harusi. Kwa mimi nikawa nimemwambia kwamba mimi sitaweza kwenda, akakubaliana na mwanae kwamba ataenda na mwanae na gari tamuendesha mamake. Basi baada ya hapo tukawa ile simu tulivopiga ikapokelewa na jirani, yani ile simu yake badala ya kupokea yeye akapokea jirani. Jirani alipopokea akamjibu mamake, maana nilikuwa naendesha gari, mamake ndo alipokea. Mamake akamuuliza, "Mbona nimepiga simu ya mtoto umepokea, wewe yuko wapi?" Jirani alichotujibu jirani alituambia tu, "Mtoto amekatwa." Siku ya Jumamosi. Hiyo Jumamosi. Akasema mtoto amekatwa, ilikuwa ni majira ya saa 1 kama na dakika 40 hivi. Akasema mtoto amekatwa. Waliposema mtoto amekatwa, basi aliposema mtoto amekatwa, tukawa tunajiuliza amekatwa mguu, labda ni ajali, amepata ajali ya gari au ni. Kwa hiyo tulikosa majibu kwamba ni ajali ya gari amfanye ni, maana aliyetuambia jirani alituambia tu amekatwa. Basi tuliofanya, mimi nikawa natufanya jitihada za kuzunguka kuendesha gari saa kuwai. Baada ya kufika Impala, akanipigia jirani mwingine akaniambia, "Tuko hapa Mount Meru, hali ya mtoto sio nzuri, fanya juu chini huko uliko ufike." Kwa hiyo nilichofanya Mimi nikapambana na foleni na nini mpaka nikafika Mount Meru. Nilifika Mount Meru majira ya saa 2 kama na dakika 5 hivi pale Mount Meru. Nilipofika Mount Meru pale nilikuta tayari madaktari wanamhudumia. Lakini baada ya kuangalia niliona wamemjeruhi, wamemkata bega la kulia hapa na bega la kushoto. Lakini wakati huo madaktari walikuwa wanahangaika naye sasa na koromeo, maana alikuwa amemkata na koromeo, amemkata shingo. Madaktari walikuwa wanahangaika, maana alikuwa anatoa damu sana. Damu nyingi. Sasa wakawa wanapambana kuhakikisha damu ile inakatika. Basi wakapambana kama masaa 3 hivi. Bahati nzuri ile damu ikawa imekatika. Wakabidi wanatakiwa kumpeleka theater kwa ajili ya kufanya operesheni na kumshona kwenye koromeo pale. Kwa basi madaktari walifanya kazi yao, walijitahidi, wakamshughulikia theater pale. Operation ilichukua kama masaa 4. Wakamaliza kwenye majira ya ilikuwa kama saa 9 usiku. Kwa hiyo walimaliza. Baada ya hapo walimchukua wakampeleka ICU, lakini akiwa anasaidiwa sasa na amemwekea oxygen, maana alikuwa kupumua tena vizuri hawezi. Wakawa amemwekea oxygen ya kumsaidia, walimtoboa sehemu nyingine wakaingiza mpira ule wa oxygen. Kwa hiyo inamsaidia kupumua. Lakini akiwa pale ICU wakatuambia sasa ICU ameshafika huku haruhusiwi kuwa na mtu wala. Kwa hiyo sisi yuko chini ya uangalizi wa madaktari, nyewe mnaweza kwenda tu nyumbani mpaka asubuhi kesho saa 12. Basi tulichofanya tuliondoka sasa, tukasema sawa, lakini procedure za polisi hatujazifanya. Tukakubaliana sasa kimsingi tuende polisi kutoa taarifa, lakini wakati huo mgonjwa alikuwa ameshapata huduma. Basi tukaenda polisi. Shukuru tulifika pale polisi, tukapokelewa, tukaandika maelezo. Baada kuandika maelezo, tukaeleza tukio lililotokea kwamba kijana amevamiwa na vibaka na wamemkata shingo na kumjeruhi sehemu nyingine za mwili. Kwa hiyo pale walitupa PF3, lakini walielekeza wakasema kwamba hatuwezi kuisaini bila mpaka tuende tukamuone mgonjwa au mgonjwa aje. Nikamwambia mgonjwa yuko theater, hawezi kutembea, hawezi kufanya nini. Kwa hiyo tulilazimika kutoka na yule askari polisi mpaka pale hospitali Mount Meru, na walimuona mgonjwa na wakajaza ile PF3 wakaiacha pale hospitalini. Baada ya hapo kwenye maelezo ambayo tulieleza, ilionekana kwamba kuna mtu alimpigia simu, yani alimpigia kijana simu akiwa hapa nyumbani, maana alikuwa hapa nje. Alimpigia akamwambia njoo uzunguke, akazunguka nyuma mita 200 kutoka hapa kwangu kwenda huko. Alipokwenda yasemekana alikutana na huyo ni binti. Alipokutana na huyo binti inaonekana kuna kitu alikuwa anaongea naye, lakini kama vile kijana kubaliana naye, kijana akawa anarudi. Baada ya muda mfupi wanasema, kwanza akiwa hapo wanasema kuna pikipiki ilipita imepakia mtu. Lakini wakati wanageuka sasa na kurudi, anarudi nyumbani, ghafla alitokea mtu kwenye mahindi na kumpiga kibao. Baada kumpiga kibao akaamaki. Kwenye kuamaki wanasema jamaa ndo akajikuta amemkata bega, akamkata na bega la pili. Baadaye inasemekana yule kijana wangu sijui alidondoka, maana walikuwa sasa, hayo ni maelezo ya yule binti baada kumfikisha kule. Sasa baada ya kudondoka na yule binti, baada ya kuona ile tukio, yule binti alikimbia, aliyempigia simu alikimbia. Baada ya kukimbia sasa si akabaki kijana wangu sasa pale mwenyewe. Kijana akajikongoja sasa kutoka pale eneo la tukio kurudi kuja nyumbani. Ilikuwa majira saa 1, kama ilikuwa inaenda saa 1, maana ile tukio limetokea saa 1 mpaka saa 1 na dakika 29. mpaka saa 2 tayari ameshafikishwa Mount Meru. Kwa lakini tukio limetokea kati ya saa 1 mpaka saa 1:30. Kwa hiyo ni kitendo kilifanyika ndani ya dakika 10 tu. Kwa nini sasa alikuja kumkata koromeo baada ya kukata na ndio? Sasa kumkata koromeo tujui maana baada ya kufuatilia siku yake ya pili, sasa Jumapili, tulivyotafuta hiyo namba tukaipata hiyo namba ya simu na kumpigia, tukaambiwa ni binti, na kuja kufuatilia tukaambiwa binti anajulikana. Sisi tulichukua hatua ya kwanza, tulirudi polisi pale kuambia bana kuna binti ambao anasemekana ndo alimpigia simu, anaitwa Doreen. Huyo binti anaitwa Doreen. Baada ya hapo tulitoka na polisi tukaja mpaka eneo la tukio tukufuatilia sasa hiyo simu ambayo tuliambiwa, baada ya kupiga hiyo simu tukaambiwa hiyo simu huyo binti ameiacha kwenye chaji ile usiku wa jana. Tulivyoenda kuifuatilia pale ambapo tuliambiwa iko kwenye chaji, yule mtu akatuambia ametuma mtoto asubuhi ya Jumapili kaja kuichukua ile simu. Kwa hiyo tukaondoka mpaka yule mtoto aliyotumwa kwenda kuchukua ile simu, tukamueleza kwamba we ulienda sehemu fulani kuchukua ile simu. Akasema ndio. Alikutuma nani? Akasema alimtuma Doreen. Doreen alikuja wapi? Wakasema Doreen alikuja hapo jirani, nyumba tena ya jirani hapo. Alikuja ndo akanituma yule mtoto, kama darasa la 5 hivi. Kwa hiyo tulivyotoka hapo na askari wakasema sasa kama simu imeshachukuliwa, je, nani anafahamu anako kwa kina binti? Bahati nzuri jirani mmoja hapa alifanya jitihada usiku ule ule, akampata rafiki yake na huyo binti, akaenda akamuonyesha kwa kina binti. Kwa hiyo tuliondoka na polisi mpaka kwa kina binti, na tulienda polisi walimkamata yule binti, tukaenda naye polisi pale Central. Lakini mahojiano ya awali walifanya mahojiano nao polisi pale, kulikuwa kuna afande Niko aliongea naye. Baada ya kuongea naye yale awali alisema kwamba aliulizwa unamfahamu Castory, akasema ndio namfahamu. Akaulizwa kwamba Castory unamfahamu vipi, toka lini? Akasema rafiki yangu wa siku nyingi. Akaambia rafiki yako wa siku nyingi? Akasema ndio. Akaambia rafiki yako wa siku nyingi muda gani? Akasema kama mwaka. Sasa alivyosema kama mwaka, wakamwambia wewe unasema mwaka, mbona huyu hayupo, yuko chuoni anasoma Singida zaidi ya miaka 2, akija anakuja tu likizo. Wewe unatuambia una mahusiano naye, ni rafiki yako mwaka? Basi polisi pale walimuuliza kwa haraka akamwambia rafiki yako sawa ni wa kiume, je ulishawahi kukutana naye labda kimwili? Jibu akasema hapana, hajawahi kukutana kimwili na Castory. Na akasema mimi ni kweli nilimpigia simu kumuita. Sasa akaambiwa kama ulimuita na yeye alikuwa ametokea, yeye kajeruhiwa, wewe je ilikuwaje? Kwa nini ukupiga hata kelele basi kusema jamani rafiki yangu amevamiwa? Sasa akawa amekosa majibu. Akasema naye akasema kwamba eti aliwekewa kisu hapa tumboni, kwa hiyo alikuwa, lakini alikimbia. Na basi akaulizwa kama ulikimbia na kwa kina Castory unapajua, kwa nini ukwenda kwa nyumbani kwa kina Castory kutoa taarifa? Basi nilikuwa na Castory, sasa Castory amevamiwa, kwa hiyo akawa akutoa hana majibu maelezo zaidi, maana alikuwa wamemuuliza tu hata maelezo alikuwa hajaandika. Kwa hiyo anasema kwamba uchunguzi ukifanyika wa ziada kiwezekana na kumbana yule binti, maana haiwezekani kwamba binti wewe umempigia mtu simu alafu useme aliyemjeruhi humjui na ulikuwepo na ulimuona wakati anamjeruhi. Umeona? Kwa hiyo polisi bado wanaendelea na uchunguzi ili tuweze kujua tatizo ni nini, na atakapobanwa binti, maana kijana wangu ameshafariki, angeweza kupona akazungumza yeye angeweza kutuambia kitu, labda anawajua na nini kilitokea, labda ni kweli kama anavyosema, labda alikuwa anamfahamu huyo binti na nini. Lakini kijana ameshafariki na wala toka alipopata hilo tatizo hakuweza kuongea kabisa, maana alikuwa amekatwa koromeo, kwa hiyo hakuweza kuzungumza chochote mpaka amefariki. Ndiyo. Kama baba, tukio limetokea jana jioni. Kwa hiyo mimi mwenyewe na wazazi wangu. Kwa hiyo cha kwanza niliwasiliana na baba mdogo ambaye yuko Arusha hapa. Baba mdogo akaja jana, tulikuwa naye kwenye hizo shughuli zote za polisi na nini. Lakini tukamjulisha babangu mzazi ambaye yuko Moshi. Tulimpigia simu na ameshafika, kwa hiyo ndo tunafanya kikao ili tuone nini, lakini tuone sasa utaratibu wa mazishi utakuwaje na mazishi ni wapi, kwa sababu nyumbani ni Moshi.